sababu umetupa neema. Unastahili kwa sababu umetupa kweli yako. Unaweza kwa sababu umetupa macho ya nchi hii. Unastahili Bwana kwa sababu chini leo ukaenda kutufundisha tena neno lako. Unastahili Bwana leo kutuchagua. Maana sisi tumetamani kwako ili tujazwe, tujazwe, tujazwe. Hakika tutawahi kutosheka na kujazwa. Ni kweli mmekwisha kupokea Roho Mtakatifu, lakini msiondoke Yerusalemu.
mfanyeje? Mpokee nguvu za kutoka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji nguvu ya Mungu kutoka mahali katika madhabahu hii ili tuweze kutoka kwa ujasiri. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yetu ili tuweze kwenda kwa ujasiri katika Yerusalemu na katika Uyahudi na hata Samaria, katika maeneo yote. Tunahitaji nguvu ya Mungu ili tuweze kusema kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika Matendo ya Mitume, baada ya Roho wa Bwana kushuka kwa moto, sura ya pili tunaiona Matendo ya Mitume yakianza. Yakaanza yale Matendo ya Mitume, watu wakaanza kufunguliwa, watu wakaanza kuokolewa. Yaani break ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kuokoa watu zaidi ya 3,000. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakakombolewa. Sio kwamba ni kwa sababu wakina Petro walikuwa wamejaa neno la Mungu peke yake, hapana. Ni kwa sababu walikuwa na Roho Mtakatifu ambao walivuviwa, lakini walikuwa na nguvu, walikubali kukaa madhabahuni pa Bwana, wakapokea nguvu ya Roho Mtakatifu ikawapa ujasiri wa kusimama. Na wakati wakinena maneno ya Mungu hawakuwa wananena wao wenyewe, Roho Mtakatifu alikuwa akinena ndani yao kwa ujasiri wote, wakisema tukoni basi, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Haleluya, haleluya. Ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, Bwana anasema ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajifunza kesho kwamba kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako na nguvu za Roho Mtakatifu zinapanda na kushuka, tufanye nini? Tutajifunza kesho. Kwa sababu tunaona hata Bwana Yesu wakati ule akifundisha alikuwa anaenda kutafuta. Mimi nimesoma sana neno la Mungu. Kila mahali ambapo tunamkuta Yesu amefanya muujiza, ukifuatilia nyuma yake alikuwa mlimani. Impokee upako utakao kusogesha tena mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifikie unapopokea upako utumiki. Upako ni charge. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni charge. Inajaa na kupungua. Inajaa na kupungua. Inajaa na kupungua. Na ipo kwa ajili ya kusaidia wewe maisha yako ya kawaida. Maana bila nguvu ya Roho Mtakatifu hata unapopita barabarani hauwezi kuhimili vishindo vya majaribu. Sio kama unaelewa. Hebu punga mkono kama unaelewa. Hebu simama. Muda wetu umeisha. Mambo ni matamu, maneno ya Mungu ni matamu. Nyosha mkono wako. Rikaboso tomoria basaka. Rekesete monda baka. Rikomonde kasata. Riko sandre moso to yakasa. Rimose te riko mosaka. Rende kosa. Riko sakabande. Raka satandro moso to ya. Rika sakando kosaka. Rimose te riko sandre moso to ya. Ramoso to kosaka. Reke sataya. Ramose kasaka. Rande kosata. Ramosande kisatayando. Nikweli Bwana ulitokoa. Nikweli Bwana umetujaza. Lakini tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana tembea. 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 Bwana anahitaji akuone tena ukitabasamu. Yes. Pokea breakthrough. Pokea kusonga mbele tena. Pokea kutembea mbele tena. Pokea kujazwa chanjo tena pia. Rikomosaka. Bwana anaona haja ya moyo wako. Bwana anaona haja ya moyo wako. Anataka kusogeza mbele tena. Anafungua milango mpya. Anafungua njia mpya. Anafungua njia mpya. Anafungua njia mpya. Anafungua njia mpya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana amekuona tena. Anataka ujaze tena moyo. Anataka ujaze tena moyo. Katika jina la Yesu. Come on, Rama Saka, Rikama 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 Saka, Rikama
ikasando lekemosoko moto wa Roho Mtakatifu ndani yako, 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 limosoka Bwana subete mbele, anazunguka mbele, anazunguka mbele, likamosoka limosoto moria masaka, limosangele masaka, likamosaka baba, kama ndele masaka, pokea kwa nguvu za Mungu, pokea kwa nguvu za Mungu, Yesu Kristo. Nikama sakaba, pori na saka, wende nebo saka. Bwana anaona maisha yako, anataka tengeneze tena maisha yako. Rika sakaba, riko mosoto. Pokea nguvu ya Mungu, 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 pokea nguvu ya Mungu. Bwana anaona yako, Bwana anaona yako, Bwana anaona yako, Bwana anaona yako. Safisha maisha yako, tengeneza maisha yako upya kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, yakiwepo mambo yanayomzuia yanayafyeka na kuyaharibu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, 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 Roho Mtakatifu. Bwana anahitaji akuone tena ukitabasamu. Unayaona maisha yako kama mzigo. Unayaona elimu yako kama mzigo. Hauoni mbele, hauoni future. Bwana anahitaji atengeneze tena nguvu mpya ndani yako. Rika basaka. Unachotakiwa kufanya, funga macho. Jiachie mbele za Mungu. Anataka apite tena. Anataka kuguse tena. Anataka aweke charge ndani yako. Anataka kufungue. Anataka kufungue. Anataka kufungue. Anataka kufungue. Roho Bwana anataka afanye jambo ndani yako. Rikabasa kabande kosa. Rakomoso tomori ya basaka. Kama haujui cha kuomba, sema Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Tamka, tamka, tamka. Tamka. Rikomosa taba. Bwana amekuona, anataka kukukuza kwa kimo na maarifa, anataka kukuongeza kwa hekima na nguvu. Bwana amekuona, rikomosataba, rikomosata. Bwana kujaza hekima, Bwana kuongeza hekima, Bwana kuongeza hekima, Bwana kuongeza hekima. Nguvu ya Bwana ndani yako, nguvu ya Bwana ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu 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 ndani yako. Rikabasata rimosande boko rikabasando rabosoto rikabasa rekesata romosande rebasata rikomosoto. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Ya uharibifu mbele yetu, inayoondoa majaribu na milima. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Rikabosoto rekesataba rimosata rikomosande bakaya rikosande kosaka rikasaka landeko rikasande kosaka rikomosata bande rikoya rakosoto rekesata baba rekesando boboriaka rikomosata rendebosoto rikababaka rekesando rikomoyaka rekesaka yando rikos rakaha rikomo rikosoto rikabasataba rekesande rikobonde. Baba tujaze tena roho wako popote pale ambapo mama yule amesimama, popote pale baba yule amesimama, popote pale kijana yule amesimama, popote pale binti amesimama, popote pale mtoto amesimama. Roho anatembea katikati yake sasa, roho anatembea katikati yake sasa, roho anatembea katikati yake sasa, roho anatembea katikati yake sasa. Rikomosata jaza maisha yake, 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 jaza maisha yake. Roho Bwana tembea, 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 Roho Bwana tembea.
rikabasakaba. Toa sauti, toa sauti yako sasa. Bwana yuko hapa kufanya yale yaliyoshindikana mbele zako. Toa sauti, Bwana yuko pale kufanya kile ambacho unakiona ni mzigo katika maisha yako. Rikomosakaba rendebosotomo rikabasando mamori ya basaka rendemosakaba rikabasando rekesata rikomosaka rekesando ribosoto rikaba rekesando bosikaba rikomosotomo ya basaka rikasando robosaka rikabasaka babaya robosandele basaka. Sogea mbele, sogea mbele tuweze kuhitimisha pamoja. Tunahitaji tushi. Bwana anahitaji akuone tena ukitabasamu. Unayeona maisha yako kama mzigo. Unayeona elimu yako kama mzigo. Hauoni mbele, hauoni future. Bwana anahitaji atengeneze tena nguvu mpya ndani yako. Rikabasaka. Unachotakiwa kufanya, funga macho. Jiachie mbele za Mungu. Anataka apite tena. Anataka kuguse tena. Anataka weke charge ndani yako. Anataka kufungue. Anataka kufungue. Anataka kufungue. Anataka kufungue. Roho wa Bwana anataka afanye jambo ndani yako. Rikabasaka bande kosa. Rakomosotomori abasaka. Kama haujui cha kuomba, sema Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Tamka, tamka, tamka. Tamka. Rika mosataba. Bwana amekuona. Anataka kukukuza kwa kimo na maarifa. Anataka kukuongeza kwa hekima na nguvu. Bwana amekuona. Rika mosataba. Rika mosata. Bwana kujaze hekima. Bwana kuongeza hekima. Bwana kuongeza hekima. Bwana kuongeza hekima. Nguvu ya Bwana ndani yako. Nguvu ya Bwana ndani yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu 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 ndani yako. Rikabasaka, rimosande boko, rikabasando, rabosoto, rikabasa, rekesata, romosande rebasaka, rikomosoto, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu.